maziwa yote yanamwagika hapa kakumwagia yeye. Beni si unaona kabisa ameshika paketi ya maziwa. Wewe una akili wewe? Nakuuliza una akili wewe? Kichwa chako kina mdudu. Mdudu anatembea anafanya kazi. Yaani kumbe sisi tumekupenda tukakulea hapo, umeamua kutuendesha, kutuona kama sisi wapumbavu wajinga. Yaani mtu anafanya vitu kwa mapenzi anakuletea maziwa unamwagia. Huyo ime mwenyewe hajaje kumwagia mama yake maziwa. Wewe nani kwenye taifa hili? Yaani wewe nani unajikuta? Sasa kumbe wewe ng'ombe unataka kunizoea. Leo nakubutua. Ili tu ujue kwamba huyu baba mwenyewe ni chizi. Tena chizi mwenyewe anavuta bangi za misumari. Leo nakudunda. Nakudunda. Pumbavu wewe. Mcheze. Pumbavu. Pumbavu wewe. Shemeji. Nini nakuuliza na wewe? Wewe ni taila wewe. Ina maana umekuja kwenye nyumba kukaa au unashirikiana na mtoto? Hivi hali malezi gani wewe? Unaruhusu mtoto anamwagia mtu mzima maziwa. Wewe ulikuwa wapi unafanya kitu gani? Au umekuja tu kuenjoy, kunyosha miguu juu ya makochi, si ndio? Unataka kusema afu wewe ni mshenzi wewe. Akili zako wewe pia hazina akili kwa sababu ungekuwa na akili usingefanya kitu kifanya. Hivi unakuja shemeji, unaona unachofanya ni kitu sahihi. Wewe leo nakupiga. Wewe ndio maana wewe unachosemaga mke wangu ni sawa, wewe una adabu wewe. Mtu anakuletea maziwa kwa upendo, kwa kujali. Wewe unashindwa kuheshimu hicho kitu. Una akili wewe? Sasa nisikize, sijaishiwa hasira. Wewe leo nakutandika hapa ng'ombe wewe. Nakutandika vibaya mno. Wewe unajitia mjinga? Una akili na wewe nini wewe? Wewe unaniita kila saa, una mchongo gani yani? Unataka kuniambia nini? Hivi au alichokifanya wewe kinakubless, kinakubariki, unafurahi, unaenjoy. Si ndio? Alichokifanya hicho wewe unamsifia. Watu wanasema amekutunuku, umeenjoy. Si ndio? Wewe humu ndani patawashinda. Kama tunafanya wema kuishi na nyie kwa kuwang'ang'ania, afu nyie mnatukataa. Hii ni dhambi. Dhambi juu ya dhambi ni dhambi. Kwa mimi wewe hivi unajua shilingi ngapi maziwa yanauzwa? Mtu kachukua kutoka kakuletea. Wewe unachukua unamwagia. Adabu gani? Hii imemwenyeje kufanya kitu kama hichi? Na kwa taarifa yako sasa wewe nilitaka nikutengenezee nguo za shule zingine. Lakini kwa hizi akili ulizonionyesha hizi akili za kichokolaa za kiuniuni, mama yangu nimekutupa. Siwezi kutengenezea nyingine. Mke wangu. Beni mimi kusema kweli mimi sijapenda alichonifanyia mtoto. Ni mama wangu unanipoza kweli Beni. Yaani mimi mtoto anaonyesha mapenzi yote, nimeanza kumjali, mimi naonekana mbaya tu. Anakuja ananimwagia maziwa kweli Beni, mimi sijapenda. Wewe ni ng'ombe wewe. Unafurahi hivi machozi watu wazima wanakulilia wewe. Yaani unajisikia wewe. Yaani unaona fresh. Wewe nisikilize tena, nisikilize. Haki ya Mungu sijapenda. Tena ujinga huu wewe. Yaani wewe ni mjinga kabisa wewe. Hala. Anyway. Mke wangu, nisikilize vizuri. Wewe. Nisikilize wewe. Hakikisha hapa panakuwa safi. Alafu hizi tabia za kishetani zikiendelea ndani nyinyi nitawafukuza wote. Kwa sababu naona kabisa hamna akili kwenye akili zenu. Mnafanya kitu gani? Wewe unashinda mtoto kamwelekeza vitu vizuri nini afanye? Hii tabia ya wapi wewe? Ulishafanyaga kwenu hii? Hakikisha panang'aa hapa. Hapa pangae hapa, mazingira yawe masafi. Anyway, mke wangu. Hapa twende. Ila Beni kusema kweli mimi sijapenda alichonifanyia wewe mtoto, mimi sijapenda. Beni mimi niuma. Mke wangu tayari nimeshamwadhibu sasa. Na nguo sikununulie wewe. Wewe nguo sikununulie wewe. Anyway, sasa sikia. Haya, amka twende mke wangu. Haya. Jibira mama, jibira. Haya basi. Beni mimi nimejisikia vibaya Beni, mimi kusema kweli sijapenda mno. Sawa, sasa tutamfanya tutamuua. Twende basi. Wewe ukirudia majinga unafanya wewe unashindwa kuishi na mamako vizuri. Mbona ameonesha mapenzi kakununulia maziwa? Unataka afanyaje? Unataka anunue nini? Labda anunue bomu sasa kuletea ulipuke ndio utafurahi. Maana kama anakupa vitu vitamu utaki unamwagia. Yaani mtoto umeniuzi leo. Umeniuzi. Anyway, mke wangu haya basi mama yaishe kausha Haya nyamaza. Basi. Yaani wewe mtoto mjinga sana wewe. Akili huna kabisa, hopeless. Jinga kabisa. Bebe Supu, una akili wewe? Nakuuliza, una akili wewe? Kwa nini umeruhusu Uncle Beni akupige? Yalikuwa hajafanya kosa lolote. Nimeona kwa macho yangu, kajimwagia mwenyewe, nilikuwa pale. Nisikilize Epi, nimefanya hivi kwa makusudi kabisa. Nilijua kama atakuja kujimwagia maziwa hapa. Sasa kama ulijua, kwa nini hujamwambia Uncle Beni? Na umekubali akupige? Unakubali kupigwa kosa sio lako. Wewe una akili kweli wewe? Je, angekuumiza?
Nenda kumwambia Uncle Beni kuwa kosa sio lako, kajimwagia mwenyewe. Hapa kaongea vitu vingi ambavyo havina kichwa wala miguu. Kwani unakubali kupigwa? Nenda kumwambia kweli. Epi, lengo langu mimi ni kutaka kumsaidia Kindege. Na ninajua sio kazi rahisi, lakini lazima nimsaidie. Mimi nataka nimbadilishe. Na kila kilichotokea kimerekodiwa. Kimerekodiwa? Ndio. Wewe, simu yangu nilokupa ucheze game iko wapi? Ile pale. Bebe supu. Bebe supu. Bebe supu. Nisikilize, hizo video zimefika 2. Hakikisha uzifuti, nina kazi nazo. Sawa. Fanya hivyo, hakikisha unakuwa makini na simu yako. Bebe supu na hatari. Bebe supu. Toa toa moja uone. Kanoni umeua Mungu wangu. Usiondoke sasa. Mimi nimeshakwambia sitaki matatizo. Nimekwambia mara ngapi usije nyumbani kwangu lakini usikii. Hebu ondoka bana, mimi sitaki waje wakuue. Sitaki wakuue. Usiondoke lakini. Utaki kuondoka, ondoka mimi ndo nijiue, si ndio? Ondoka basi akakuua mume wangu akaenda jela. Usiondoke kaka. Hebu ondoka bana, mimi sitaki matatizo, ondoka. Ngosha umenipiga. Sevu tarehe mwanangu. Jeni, yani katika siku nina furaha, moyo wangu una amani mweupe. Ni leo. Yani weza mimi natamani nipande kwenye hayo makochi, nikate viuno, yani vile viuno vya Medi HD, nikate, nipande kwenye mapazia, nining'inie, ni leo. Yani sielewi atanifanyaje. Shoga yangu, kulikoni? Mbona sikuelewi? Yani leo kama vile umepokea milioni 100 vile. Milioni 100 ndo mimi nifanye hivi? Yani Jeni wezi amini fulani nilionayo leo. Natamani niende sehemu niagize kinywaji cha baridi. Yani leo nikisema cha baridi mpaka kinavyoshuka unakiona kinapoenda. Maana sijui hata ipoje. Na unajua cha kinywaji kinasindikizwa na wimbo gani? Upi huo? Nacheka meno 32 yote nje. Ha ha ha. Jeni nina furaha sana. Sijui hata nikwambieje udugu wangu. Wewe, niambie kwanza, furaha ya nini? Mbona sikuelewi ndugu yangu? Haya, nianzie hapo sasa. Siku hiki kipanya. Hiki kipanya kilichopo humu ndani. Wacha. Kila siku kilikuwa kinaniumiza kichwa. Nifanye nini nikikomeshe? Nifanye mbinu gani nikikomoe? Si jana zali la mentali likatokea. Beni karudi zake kutoka kwa kazini, kafika hapa kaja na maziwa. Yaani mpaka anaingia nayo ndani mimi nayaangalia nikasema, haya maziwa siwezi kufanyia kitu haya. Nimekaa, Beni akaingia zake akaoga, akarudi. Vipi wewe mbona ulali? Nikaambia amna, mimi bado nipo. Kumbe mwenzie nafikiria hayo maziwa. Mwisho siku nikapata majibu. Nikasema haya maziwa nitayaoga.
Yaani nitayaoga kabisa, yatashuka mwilini mwangu. Wewe. Na uwezi amini. Leo nimekikuta hicho kipanya kimekaa hapo kwenye kochi. Kimejiachia chenyewe, kiko yani huru tu, kimekaa kama kinalipia kodi humu ndani. Si nikatoka mkuku. Nikafika, nikafungua ile maziwa, nikajimiminia, kinashanga tu. Nikajimiminia. Oga mama, oga yale maziwa. Unajua kuoga maziwa? We, usitaki kuniambia manake uliyaoga yale maziwa? Nahisi kuoga haitoshi kuelezea. Yale maziwa nimeyaoga. Baada ya hapo nikaanza kupayuka. Beri! Wacha kimbele hilo tumbo lake. Yule baba nilimuweza. Kakimbia na tumbo lake. Nini? Kaambia Beri, ona huyu mtoto anachonifanyia. Yaani mimi nimemnunulia maziwa, anaenda kunimwagia. Hoya. Beni akakunja ndita kama unavyomjua na zile ndita zake usoni kama kacholwa zedi. Kaanza, wewe umefanya nini? Kwa nini unakuwa na adabu mbovu? Si unafanya, kamtia vibao. Kapiga yule mtoto. Wewe, unataka kuniambia kwa mara ya kwanza Beni ndio kamtia makofi yule mtoto? Sio makofi dada, yule kapiga yani kama mashine iko inalia gugu, yani mtoto anasagwa. Kapigwa. Nikasema, Beni leo ni naye. Hapa ndo nikasema, kumbe huyu mtoto saizi atakuwa niumizi kichwa. Saizi nikiweka mipango yangu tu fulani hivi na mkomoa. Hoya, nimefurahi. Kumbe pambe, yani nimepita na vitu vizuri kama hivyo. Yani ningekuepo, mbona ingekuwa sherehe? Udugu wangu wewe ulikuepo. Yani ulikuepo tu kwa haya macho ya nyama. Ila kwa nafsi ulikuepo. Maana unanijua ndugu yako, siwezi kupanga jambo lolote bila kukushirikisha kinafsi yangu, bila kukufikiria. Kwa udugu ulikuepo. Picha nzima uliiona humu ndani. Ila wewe una mambo wewe. Kitu chenye kinachosha bana. Mwenye kulitafuta, mwenye kulipata. Na kashalipata huyo, chiki anavyobunga anatia huruma. Na kinatia huruma kweli. Naona tuondoke tu udugu, maana naona jamvi lishaingia michanga. Twende mwenzangu. Brother Kichi. Kaka. Kaka, umekutwa na nini kaka? Kaka. Brother Kichi. Nini kimekukuta kaka? Kaka. Oh, Sebiga. Nistendie maji kwanza. Nige maji ya kunywa mwana. Sawa. Kaka hapa. Niambie kaka, kimekuta nini? Oh, Sebiga. Kama itawezekana niingize ndani kwanza nizime, maana nisisikosa kichwa kama vile kina basti. Basi sawa kaka. Taratibu kaka, taratibu. Mume wangu vipi? Mbona unahangaika sana? Kuna kitu umepoteza? Mke wangu,
Vipi hivi haujanionea ubao wangu kule ndani? Maana kuna ubao wangu fulani ulikuwa chini ya uvungu pale. Si uoni, afu ndio niko hapa najaribu kuangalia labda huenda baba ameutoa ameweka huko nje. Hapana. Hapana, sijaona ubao. Kwanza mimi na ubao wapi na wapi? Na ni ubao gani huo? Ni kibubu fulani hivi kilikuwa kidogo kidogo nilikuwa nimekiweka chini ya uvungu pale. Hata sikioni. Hapana mume wangu, sijakiona. Labda muulize shoga yako, kwenda anajua kilipo. Ni kweli eh? Wewe Farida, nataka kibubu changu. Siwezi kuwa na kibubu changu ambacho najiwekea hela zangu, unaamua kukichukua na kukificha. Nataka kibubu changu. Na mimi nikajua labda umekubuku kwenye upande wa malaya peke yake. Kumbe hata kwenye masuala ya wizi nako upo. Yaani kumbe umechukua kibubu changu ambacho ni kidogo kile ambacho nimeweka vijifedha vyangu vidogo dogo. Umeona nechenye kukichukua? Niambie kibubu changu umeweka wapi? Naomba kibubu changu. Siwezi kuhifadhi kibubu changu pale chini ya kitanda, alafu unakuja unakichukua unaenda kukihifadhi kwingine. Maana yake wewe ni wizi. Bwana, mimi nataka hela zangu bwana. Niambie kibubu changu umeweka wapi? Farida. Wewe Farida. Kwa unakaa kimya. Na kuuliza kuhusu kibubu changu unakaa kimya. Kwa mama wako kaa kimya. Umeamua kukaa kimya na kuuliza. Bwana, mimi nataka pesa zangu bwana. Nataka pesa zangu. Masuala yako ya wizi kafanya huko. Nataka pesa zangu, nataka kibubu changu bwana. Kanoni. Wewe ni pesa zipi ambazo unazizungumzia mimi nimechukua? Mbona sikuelewi? Umeona mume wangu? Mwanzoni ulivyomuuliza, ameshindwa kukujibu. Mara ya pili umeuliza pesa, ameanza kusema pesa gani hizo? Hiyo si ndo zalo yenyewe hiyo. Wewe. Unachokitafuta utakipata. Yaani usiona nimekaa hapa, nimekukalia kimya, ukaniona mimi ni wa kuchezea chezea tu. Dada nakuheshimu. Kwa hiyo kama nakuheshimu, na wewe pia naomba uniheshimu. Na usinichukulie kama hivyo. Yaani sina huo wema kabisa. Sasa wewe endelea kunichokonoa, nichokonoe tu, alafu utakipata. Yaani unachokitafuta utakipata muda si mrefu. Wewe, nataka kibubu changu. Nataka kibubu changu. Ninataka pesa zangu. Nataka kile kibubu changu. Nataka hela zangu nakwambia. Yaani siwezi nikawa naweka hela zangu, alafu mtu anakuja anachukua kibubu changu anaondoka nacho. Kibubu chenyewe jamani maskini kilikuwa na pesa kidogo tu. Hata 30,000 haijafika, unaamua kuondoka nacho. Cha nini sasa? Mume wangu. Wataka kuniambia hicho kibubu kifikia hata 30,000? Mume wangu, hata usibishane naye huyu mwanamke. Huyu ni mwizi. Inaonekana kweli kaiba hii hela. Mwache tu mume wangu, usibishane naye. Mwache tu. Mke wangu, siwezi kumwacha huyu mwanamke. Farida, mimi nataka hela zangu bwana. Ninataka pesa zangu, nataka pesa zangu. Yaani siwezi kuanza kujidunduliza na malengo yangu afu unakuja unachukua hela zangu katikati ya malengo. Nataka pesa zangu zirudi pale ndani. Usiporudisha pesa zangu kutachimbika mle ndani. Mimi nakwambia patachimbika. Kwa sababu siwezi kuanza kuhangaika eti nianze kuwa natunza hela nje wakati nilikuwa na uwezo kutunza hela zangu ndani. Nimejidunduliza kidogo, nimeweka pesa zangu hata 30,000 haijafika, umeondoka na kibubu. Jamani, kisa kile kibubu jamani cha shida gani? Mume wangu, usibishane naye bwana, mwache. Mwache usibishane naye huyu. Najua ni mwizi ndo kaiba. Bana, unasikia? Usiporudisha pesa zangu humu ndani patachimbika. Patachimbika kweli kweli nakwambia. Nataka hela zangu mle ndani. Nimemaliza. Ndo kama hivyo Sebiga nilivyokuelekeza. Na hata alivyonipiga nitamani hata nimrudishie. Lakini niliogopa kwa sababu hata kisheria ni kwamba mimi ndo nimemvamia nyumbani kwake. Kwa hata kama tungeenda polisi basi yeye angeenda kushtaki kwamba mimi nimemvamia. Na niliamua tu kuachana naye. Ila ningeweza kumrudishia na mambo angekuwa mengi. Pole sana kaka.
Yule mwanaume ana roho mbaya. Yaani anaweza mpaka akatoa uhai wa mtu. Yaani anafanya shambulio kabisa la kumuua mtu kweli? Sebiga, mimi kinachoniuma sio kupigwa na yule jamaa. Ila kinachoniuma ni kwamba mpaka sasa hivi nashindwa kabisa kumsaidia yule mwanamke. Na kinachonishangaza zaidi ni kwamba kila nikijaribu kushirikiana na yule mwanamke, kila nikijaribu kupanga naye mipango, anavuruga yeye mwenyewe. Yaani imekuwa ni mtu akunichanganya kinoma noma mshikaji wangu. Yaani kiufupi yule mwanamke ana msimamo hata kidogo yani. Ni kichwa mpira. Sema kaka, kwenye hii dunia kuna watu wana upendeleo sana. Yaani yule jamaa kapewa mwanamke mzuri sana. Yaani anashindwa kumhudumia, anakaa anampiga. Dada watu anakuwa na stress, hali. Ndoa yake yenyewe yani ndo kama hivyo yani imevurugika hata ieleweki. Lakini sisi wengine madem zetu ni wabaya lakini tunawajali. Yani hata sielewi imekaaje hiyo kaka. Sebiga, mapenzi sio sura. Mapenzi ni maelewano baina ya watu wawili. Kwa sababu hata ukiangalia katika dunia ya mapenzi, kuna wanaume wengi wabovu lakini wana wanawake wazuri. Kuna wanawake wengi wabovu lakini wana wanaume wazuri. Kwa mapenzi ni maelewano baina ya pande mbili na makubaliano na upendo pia. Kwa hiyo mapenzi hayawezi kubebwa na sura. Unaweza kushangaa mtu ana sura nzuri lakini katika ndoa yao, katika safari yao ya mahusiano, wasio wanaelewana kabisa yani. Kwa hiyo pia maelewano ni mazuri katika mahusiano. Okay, yote kwa yote tuachane na hayo. Vipi sasa twende hospitalini wakakucheki afya yako? Yaani wakakupime check up ya kichwa chako. Ni wazo zuri mimi kwenda kupima, kucheki afya ya kichwa changu. Lakini unajua mambo yatakuwa mengi. Kwa sababu hospitali lazima utataka PF3. Alafu mambo yatakuwa mengi, ndio mambo kupeleka na polisi, si mambo gani, alafu mimi sitaki tufikie huko. Uzuri ni kwamba nimekunywa dawa. Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Ni kwamba tu nipate muda wa kupumzika, alafu nione itakuwaje. Na kitu kingine, mwanaume alinibahatisha tu. Yaani alinipiga kwa kunishtukiza. Umeona, nijua mimi mfupa nimesimama kama jiwe. Yaani nimesimama kama chuma. Sema tu kwa kuwa alinishtukiza, alinipiga bila taarifa. Ndio maana nilibaha, nilichanganyikiwa. Yaani akili ilichanganyikiwa ghafla tu. Ila umeona, njoo hivi za King Kong chuma ilala mabegani. Kwa kuhusu mwanangu usiwaze kabisa Sebiga. Sawa kaka, nimekuelewa. Lakini sasa inabidi ukae ndani utulie. Hiyo hali yako itakapokaa sawa ndio utatoka, lakini kwa sasa inabidi ukae ndani utulie kaka. Mfanyakazi wangu wa ndani huyo, naona anaosha vyombo mwenyewe. Farida, kwa nini usikubali tu matokeo? Yaani namaanisha, kwa nini usikubali tu kuondoka? Hivi huoni kwamba mwanaume anakudhalilisha kila siku? Anakupiga, anakuonyesha dharau hadharani. Ujisikii vibaya? Kwa nini usikubali tu kusaini talaka ukaondoka rafiki yangu? Mimi naona ungeondoka tu. Kama mwanaume angekuwa anakupenda, asingeweza kukuonyesha dharau yoyote ile. Asingekunyanyasa na wala asingekupiga. Angekupa heshima kama mwanamke. Lakini anakudharau. Kwa nini usiondoke tu hapa nyumbani? Yaani kwa nini usikubali tu kusaini talaka? Kama hautaki pia sikuradhimishi. Unaweza ukabaki pia ukanifanyia kazi zangu zote za hapa nyumbani. Maana wewe naona nifanyaji kazi mzuri sana. Naona hata mume wangu pia anapenda sana ufanyaji kazi wako mzuri sana. Unaosha vyombo vizuri, vinatakata, unafanya usafi wa hapa nyumbani vizuri. Kwa hiyo hakuna shida. Na kingine, mbona mimi ni bosi mzuri sana. Napendwa sana. Kama utabaki kwangu,
nitakulipa mshahara mzuri, utakula vizuri, utalala pazuri, yani utaishi vizuri sana. Bila shida, bila changamoto yoyote. Na kingine pia Farida, ambacho nahitaji tu nikuombe. Mimi naomba tu uondoke. Kwa sababu kama hautaondoka hapa nyumbani, hivi unajua utasababisha vifo vya watu wengi sana hapa mtaani. Ukichukulia mfano jana, unaona kilichotokea? Unaona kilichotokea kwa hiyo tolu wako? Ilibakia kidogo tu afe. Laiti mimi gwiji, mtoto wa mjini, nisingekuwepo. Yaani ule angekuwa mpaka sasa hivi tushazika mapema. Mimi nisingekuwepo, nikaenda kukimbilia ndoo ya maji nikamwagia. Angekuwa shakufa. Yaani angekuwa shakufa mapema sana. Yaani ningekupa dakika hizi 3 angekuwa ashakufa. Unajiuliza mimi nilijuaje? Unajiuliza mimi nilijuaje hizo mbinu? Mimi ni gwiji. Nimebobea kwenye hayo mambo. Hizo mbinu mbona mimi nazijua? Mimi ni gwiji wa magwiji. Na najiuliza mimi nilijuaje zile mbinu? Hizo ndo mbinu za kule kiabuni. Mtu akitokea tu ghafla amezima sisi tunachukua maji tunamwagia na ghafla tu anaamka. Na mpaka sasa nadhani najiuliza, ila habari ndio hiyo. Sijui unaelewa? Na kingine Farida, mimi ninachoomba tu, naomba uondoke nyumbani kwangu. Uniachie mume wangu. Huyu ni mume wangu. Kwanza hakupendi, hakuhitaji. Bora uniachie mume wangu. Kwa nini usiniachie mume wangu Farida? Niachie mume wangu bwana. Sitaki kabisa una mazoea na mume wangu. Nimemaliza. Wewe binti wewe, naomba unisikilize vizuri. Kumbuka siku zote mwisho wa ubaya waga ni aibu. Na kingine, unaziona kuni? Yaani kuni huwa inacheka sana ambapo huwa inamuona mwenzake yupo kwenye moto. Inasahau kabisa na yenyewe kwamba imewekwa jikoni kwa ajili ya kuwekwa kwenye moto. Na kingine, Waswahili wanasema, ukiona mwenzako ananyolewa, za kwa kutia maji. Kwa hiyo basi, wewe endelea kunicheka leo, fanya unavyojua, lakini kumbuka na wewe zamu yako inafika. Yaani mwisho wako umefika. Hili weka kabisa kichwani katikati ya ubongo na ulikumbuke kila muda kwamba Farida amesema mwisho wangu unafika. Wewe dada, mwisho wako umefika. Mimi mwisho wangu subiria sana. Hautakuja kuona. Hivi unadhani mimi ni sawa na wewe? Kila siku kulilia mapenzi, kila siku kulilia mapenzi. Mimi ni tofauti na wewe, nikwambie dada. Wewe endelea kulia mapenzi hapo, endelea kulilia mapenzi hapo kila siku. Utaendelea kulia na mchanga hapa kila siku, lakini sio mimi. Mimi ni panya wa mjini. Najua chocho zote za magorofa. Popote pale nitakapoingia natokea huku naingilia huku. Sasa usije ukanifananisha mimi na wewe. Mimi sio mliaji kwenye mapenzi kama wewe, mjinga wewe. Ujitambuye. Sasa sikiliza. Hivyo vyombo kwanza havijatakata. Unatakiwa utumie mchanga ndo ving'ae. Vyombo ni vichafu, osha ving'ae. Sugua na mchanga ving'ae, usinioshie vyombo hivi havijang'aa. Osha. Tumia mchanga ndo vyombo ving'ae. Sio unanioshia vyombo tu hivi hivi. Osha vyombo. Utaendelea kusuguana na mchanga wewe. Utaendelea kulamba mchanga mpaka ukome. Mefuba. Tami mke wangu. Abe mume wangu. Nakomba mara moja. Sawa mume wangu, nakuja. Mume wangu ananiita. Yaani ukiona hivyo nini? Jua tayari kashaumisi. Sasa sikia nikwambie. Nasikilizia milio. Na hiyo milio yenyewe sio ya nchi hii hapa. Wewe endelea kusugua vyombo hapo. Uendelee kuliwa na mchanga.